Karibuni sana kwa channel ya Baba Chimi na familia. Tunataka kutoa update kidogo kuhusu magonjwa. Juu unajua hapa, unajua ni muda sijatoa video, kuna video natoa kwa park, alafu pengine hii itafuata. Kuna mambo ambayo yanaendelea. Tunahitaji maombi yenu. So, kitu ya kwanza, Mama Chimi naye amegonjeka. Cindy naye ameanza kugonjeka. Hata jana alikuwa na joto, Hata jioni mbaya, hata leo yote. Hata leo. Analala kila wakati. Kama ni homa tu inatembea kwa watu wote. But kitu ya kushangaza na mimi, unajua wengine wamegonjeka kama ndugu yangu Michael aligonjeka, sasa amepona. And I'm not sick. Yeah, Jimmy is not sick. Lakini jana alikuwa usiku, aliamka asubuhi analalamika mapua imefunga. So, kitu inashangaza, mimi niligonjeka. Na saa hii ni zaidi ya wiki mbili. Nilifika mahali nikapoa kiasi, mwili ilipoa, lakini nilikuwa bado nakohoa. Alafu kitu ya kushangaza tena ikarudi. Juu ilikuwa niko na joto na maumivu na nini, alafu hiyo mambo ya maumivu na joto ikaisha, ilibaki kukohoa. Tena baada ya muda tena maumivu ikaanza, tena joto ikarudi. Kama jana usiku joto imekuwa juu sana. Natumia madawa kukohoa, na hata nikitumia madawa kukohoa bado nakohoa tu. So ni Mungu tu nisaidia, lakini Cynthia imeanza kukohoa kidogo na pia amekwanga na joto. Cynthia usiku kwanza madawa. So yeye anatumia madawa saa hii. Cynthia sasa amefurahi, Brufen ndio inamsaidia anachangamka. Cynthia, unapenda kukunywa dawa? Alafu Baba Jimmy leo ametumanisha madawa mingi. Leo nimetumanisha dawa mingi. Unajua watoto wakianza kukonjeka, inafaa ukuwe na madawa zote kwa nyumba. Inafaa ukuwe tu na madawa, ndio wakikuwa na shida yote unawapea. So Baba Jimmy kukohoa sijui kweli kama ametumia madawa. Ile tu nikipumua kifua inafanya tu sijui ni aje. Na niko natumia madawa ya antibiotic ya kusaidia kama kuna pneumonia ama kitu yoyote. Na bado na mesa. So kuomba tu Mungu, naomba mtuombe. Ndio Mama Chimi. Mama Chimi, wewe eleza wewe umegonjeka aje? Mimi sasa si mbaya na mesa ni sipendi mjanja. Hatakingi kusema ni mgonjwa. Mimi sipendi kama nimepata sana. Mtu alikuja kuletea kitu. Sasa Mama Chimi, wewe upendi kusema kama wewe ni mgonjwa. Wewe ni mgumu. Nimejaribu Mama Chimi atumia Brufen manini, hataki madawa. Chimi ni mgumu sana. Mimi sipendi dawa. Mimi unajua dawa imenisaidia at least, na nimekuwa hata nikifanya kazi saa zingine kama bado sichapona kabisa. Chakula hata sipendi dawa, napenda chakula. Kama nani mwenye anapenda chakula? Mimi. Wewe. Chimi akana kazana leo anataka tuna fish sandwich jioni, so hiyo ndio tutaongea. Unajua Chimi yako. Hata jana hao ndo alinisaidia kukilini nyumba kiasi. Jana nilikuwa mbaya. Jana hata nililala sana. Kawaida mimi sipendi kulala. Wewe si rahisi. Ukiona nimelala lazima tu mimi ni mgonjwa. Mimi sipendi kulala. Ati ulikuwa unafanya nini? Mwili nasikia tu kila wakati unyoroshe tu, kila wakati mwili nataka unyoroshe tu. Jana ndio ulikuwa na hiyo shida. Baba Jimmy kifika usiku hata kulala anakohoa sana. Hii kukohoa imenisinya, imenichosha kabisa. Na hii ni wiki mbili na kitu kama bado inafanya. Na sasa Cynthia naye. Alafu Mama Chimi na akakonjeka, mimi naye ni mgonjwa. Mimi nikajaribu kusaidia kupika chai. Alafu sasa hata ni kama hiyo chai ilikuwa tu mbaya. Mama Chimi hata akasema watoto naye akasema hataki kukunywa chai. Mama Chimi akasema hata si tamu. Mwezi chini. So hata chai ya watoto ilimwagwa tu.
Tena siku ya pili maajabu, nilijaribu kupika ile mzuri. Siku ya kwanza niliweka majani mingi, siku nyingine niliweka majani mzuri tu, na hata watoto hawako si walimwaga. Tena siku ya pili unafikiri chai ya baba Jimmy amepiga yote siku mbili watoto wakikata? Siku zote watoto hawajakula. Na yangu kila Tena siku walisema si tamu. Ilikuwa mbaya, ilikuwa aje kwa. Sasa unajua ukiuliza uwezi taka kusema uongo. Uongo ni dhambi. Sasa unajua siwezi danganya. Sasa hata siku nyingine nimeamua kama mama Jimmy ni mgonjwa, sitaki kupika chai tena. Ama nipikie mama Jimmy peke yake. Unaona hata mwenyewe unasema uliweka majani mingi. Siku ya kwanza majani ilikuwa mingi, lakini si mbaya. Sasa unajua sipendi kudanganya. Naijua imemulika tuache. Mimi nitasema tu wazi. Hasi nafaa tu mtu aseme ukweli. Ni hivyo tu. So sisi tumekuwa tu hivyo. Magonjwa. Unajua shughuli imeanza kuwa nyingi, nafaa kujenga, baba Jimmy kazi, vitu mingi, maisha, mambo. Ndio nimefanyanga kazi, nimeendanga mambo ya roofing. Na nilikuwa bado mgonjwa ama nilikuwa nimepoako. Sijui hata ndio pengine iliharibu. Ndio nilienda kazi kama mwili ni kama haijapona kabisa. Nilienda kazi kama bado mwili haijapona. Lakini ilikuwa nimeanza, lakini ilikuwa bado nakohoa. Kukohoa ilikuwa bado. So ndio sijapost video muda juu. Alafu sasa unajua hiyo tena ni kazi, mambo na video tena, alafu kuedit naye ni kazi, vitu mingi sasa. Sasa unajua tena mkiwa wagonjwa wote familia, alafu kila kitu unaona inasimama. Tena ni stress, mama Jimmy akikuwa chini. Taka mama Jimmy akuweko tu sawa. Tena na watoto. Lakini uzuri wa watoto kitu ninashukuru Mungu, hata zinja joto ikue kohoi sana. Hiyo ndio kitu inamsumbuanga sana. Nashukuru Mungu hajakohoa vibaya. Alafu tena yeye ni kama atakingi akwe chini. Anakimbia tu na anacheza na anafanya nini na taki kulala tu chini muda ni kama. Unaona anaweza kuja hapa alale kidogo na ana sweat. Anaweza kuja alala hapa kidogo alafu mbio ameenda tena. Unapata amelala kidogo tena anaamka mbio. Huyu nakwambia ni ngumu kwake kuongea. Andaka tu amuka azoe juu amezoea. Sasa ni kama hana joto juu. Iko tu kidogo. Juu unajua tumempea Profen. Taka atumie Profen ndio. Sana ndio akule sapa vizuri. Asikie vizuri appetite kuweko. Tangu jana nafikiri niko namulisha, niko najaribu kumulisha, nimpe machungwa kule kiasi nini nimsaidie. Lakini uzuri hiyo homa kwake ni kama haijamulemea sana. Joto sijui sasa uwezi elewa ni magonjwa gani kweli. Ni kama ni kuja na joto. Either ni homa ama tuseme ni type 2 ya homa. Juu inakuja style kama ya malaria Kenya, juu inakuja joto. Tena mara mingi tena mimi naweza kuwa sawa mchana, alafu kufika masaa ya jioni tuseme masaa ya kulala, nikipima joto iko juu. Sasa sijui. Tumia madawa kufika asubuhi joto hakuna. Lakini ni Mungu tu, mimi naamini Mungu atasaidia tu vitu. Utapona, utakuwa sawa. Watu wengi wanatoanga mawaidha kunywa hii, tumia madawa fulani. Sasa shida kuna watu wengi wanasema vitu mingi ujui hata utafanya nini. Lakini kuna dawa niko natumia tu. Leo ndo kuna antibiotic bado nitaendelea. Baba Jimmy kwanza watu wanasema mbo mtengenezee ginger, ni mtengenezee. Huyu hawezi kunywa hiyo vitu. Mambo kali. Hawezi iko hata ndimu hapa ginger vitu nini tu, lakini hata ujaribu hiyo. Hata maji moto wewe usitaki. Maji moto inakaa vibaya. Sasa sijui hata unasema. Labda tu utafute chakula umlazimisha akule vizuri apate afya. Pate nyama protein. Mama Jimmy angenipikia steak lakini yeye naye ni mgonjwa. Na hata sijakufunza kupika steak. Steak mimi sijui kupika kweli. Hata leo ningepika steak. Ni baba Jimmy anamesha ako na temperature sijui anaweka ndani ameshe vitu nini. Lakini napika aje? Mimi nakupikia tu. Napika aje? Vizuri. Ni tamu. Leo imagine leo ndio nilisikia vibaya sipendi dawa. Jana baba Jimmy alinipea dawa kwa mkono. Nililala naye hapa kwa kiketi muda mrefu. Cindy alikuwa ananisomea meza dawa. Akizungusha kila wakati akinifuata. Sawa. Sikupenda nikaweka hapo. I don't want
Yeah. Chimiati hataki kufanya video mrefu. Anataka Karibu chakula. tunamaliza. Yeah, anangoja Ni tangu chakula. aseme anataka. Unajua yeye mwenyewe amejichagulia anataka sapa tukule nini. Anapenda- Tangu aseme tu sapa nya anataka. Aka nasukuma anataka tukule haraka. Pole, utapona. So ulikuwa unasema Cindy alikuwa anakusomea dawa umeze. Alimeze dawa alafu akanizungusha naye akinifuatisha. Na ukaweka tu na ilitupwa ama. Sijui hata ilienda wapi. Asubuhi niliamka akasikia vibaya mwenyewe nikaamua waacha tu nimeze proof. Na ajabu kama Nikameza ndio leo nikasikia nikasikia yako vizuri mchana nini. Lakini leo nashukuru Mungu jioni hii ni kama umeanza. Iko dada baba Jimmy alikuja akanioshea vyombo. Ana akanisaidia. Alafu Papa Chimi akajikaza akapeleka manguo kwa washing machine. Alafu mimi nafikiri najikaza watoto akiunda mess najaribu kidogo natekelini kidogo. Alafu na nini unajua na watoto wanacheza unapata saa zingine wameunda tu tent hapa sasa. Kitu na unajua sasa lazima tu wacheze watoto wanapenda ukiwazuia vitu mingi. Hawezi furahi sikia vizuri. So watu tunajaribu tunaacha tu wafanye kitu wanataka. Bora si kitu mbaya kucheza kufurahia unaoachia tu. Kwanza ile room nyingine Jimmy muli arrange. Nasikia waliunda lakini sicha confirm. Na ukiamua kwa upanga vitu hawa watoto wanaweza kilini ikae mzuri. Kwanza jana vile kwa mgonjwa Jimmy akanisaidia kusafisha nyumba. Alipanga vizuri. Jimmy anasaidianga. Jimmy unajua Jimmy hata Cindy. Wote hao wanasaidia. Cynthia yeye yani kwa kukubali kusaidia kitu ni rahisi. Jimmy hawezi kubali haraka lakini akiamua ana kilini kabisa. Leo alipanguza meza. Na siku zingine mnawashanga vyombo, si ndio? Jimmy anaosha vyombo, anaputa away dishes, anafanya nini? Ako sawa. Kwanza penye ataendelea kwa kubwa anajua atasaidia sana. Hata Cindy anajua kupika chai. Cindy huwa anapika chai sana. Pengine yao ni tamu kuliko yangu. Siku hizi na kitu ya kushangaza yao inakuanga tamu. Lakini hawapimangi. Hao ndio wanaweka majani kweli. Kama ni wewe ndio unaweka. Majani na wasaidia. Yeah. Lakini sijui kama majani inaharibu chai. Mbona leo ilikuwa white tu mzuri. Leo niliweka majani vizuri. Lakini asali anatusaidia. Labda tu hawezi kupika wacha tu chai ikae. Kingine nimesoma lesson wacha tu chai ikae. Na unaweka nini na nini kweli? Majani na sukari. Unaweka? Mimi najua kupika chai na pikanga. Kinyo. Asali. Ama pengine nyinyi ni wagonjwa ndio maana hamtaki chai. Pengine ni hivyo sijui. Ama sikuweka maziwa ya kutosha. Pengine niweka maji. Sio lazima. Iko tu sawa. Lakini liwe libalo imeisha. Sasa iko sawa. Iko sawa. Wewe mwenyewe ndio ulianza kulalamika ati sisi tunasema chai yako. Story ya kuchekesha. Baba Jimmy mwenyewe ni kama amejiaibisha tu bure sisi hatundo masa. Hiyo ni kuchekesha tu. Lakini msubscribe watu mtuombe sana kwa hiyo. Na tafadhali msubscribe. Baba Jimmy tafute mpango ya video mzuri. Anaweza tulia hivi akitulia hivi bila kukohoa na furaha alafu akianza. Na anaweza kaa saa zingine muda tu kiasi kama sikohui. Alafu nimeona sana asubuhi naanza saa 10 hapo kuanzia. Sana jioni. Jioni alafu analala. Asubuhi nikiamka asubuhi naanza kukohoa sasa. Kukohoa sana. Na tena jioni kwanza after. Alafu kifua ni kama inamsumbua sana. Hii itakuwa sawa. Sawa ni Mungu tu. So, hii video itaishia hapo. Watoto, taambia watu bye, subscribe. Taambia watu subscribe. Tasema mtuombe tupone ama? Amutakio. Usinge t-shirt yako inafanana aje? Sawa. Hao wamechezanga hao. Ni watoto. Mama tuseme inafaa. Sawa, lakini tunawapenda sana. Asante kuwatch. Bye. Bye. Subscribe.